ya mwisho nikimalizia. Ati hii mambo ya damu. Mimi sijaiona damu ikitolewa Karen. Sijaiona. Wanaenda Kibira, Kawangware, Kikomba, Jakaranda. Wakati wa kwenda kumbafu wewe. Wakati wa kwenda wakati wa maandamano. Sisi ni wanda wazimu. Sisi ni wanda wazimu. Wakati wa damu. Sisi ndio tuko na damu. Tutoe damu. Kuna afya. Na mimi najua mudosio yote mnyako hii Kenya. Wote wako na ugonjwa. Toa Raila Odinga juu ni mdosi. Kama wewe ni mdosi, tuongee tu kweli. Toa Raila Odinga. Nuru tutakusana wewe. Hawa tu wakonde wanakaga hilo. Sio kupenda Nuru. Ni mateso. Mhubirie sasa. Ni mateso tunapitia. Kuna njaa. Raundi mkikuja Jakaranda tutoe damu. Tutachukua one by one mpaka Karen. Wewe naambia mtoto wa dini nyoro tu Adam. Yaani naambia mtoto wa Grega nikashoka tu Adam. Mtoto wa Ruto? Mtoto wa Ruto tu Adam. Mtoto wa Raila usitoe damu. Musitoe damu. Na mimi najua tunaambia free. Damu yangu kama almost 1 hour. Mimi nikitoa nipe mtu wa Karen. Hiyo ni maandamano direct. Tumepeleka maandamano. So, mukitaka tu supply maandamano hiyo style. Kuja Jakaranda, tutoe damu, tupe maandamano. Ya miso. William Samuel Ruto. Ameingia Kenya leo. Mtu ya kwanza Ruto kuenda ni Musalia Mudavadi. Munatumia kili. Mudavadi atumia kili. Hata mimi atumia kili kuliko Musalia Mudavadi. Mimi naona mbele. Mudavadi anaona. Uwezi ona kitu. Uwezi kuwa unaona kitu ya pale na ujaona ya hapa. So William Samoei Ruto umetoka China. Umeingia Kenya. Wakati ulikuwa nje, manjumba za watu zilibomolewa. Haujaongea. Wewe ni president, haujaongea. Ati tukiongea sisi tukiongea tunaweka kwa subaru. So watu wa Kenya mzima wewe tunapata heshima ni watu wa bunge leo na inchi ya Jakaranda. Tumesema wabunge wako UDA. Kitu kama ni baya tuseme ni mbaya. We cannot tolerate nonsense. Leo umejaribu. You are very stupid. Baka Nuru mtu wa class 6. Term 1. Class 5. Ananiambia tunaongea kizungu. Unajua hiyo ni kuchukua ile kitu inaanza polepole. Kono acha kono. Opu opu hiyo Kiswahili. Unajua kuongea na Nuru Okanga ni kama kuchukua kobe uweke juu. Atuamuke tu upate kobe juu ya miti. Imepanda aje. So sai Ruta nani Nuru anaenda Gubaru ameanza kudharau watu wa Jakaranda. Mutu wa class 6. Term 1. Nonsense. You are very stupid.